السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين القائل وهو أصدق القائلين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تبلغ من رضوانه الأمل وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد
أما بعد فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون ndugu zangu kwa hakika shukrani zote zastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha mimi na wewe neema mbalimbali. Moja, neema moja tu ya sisi kuwa Waislamu tuliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hii yatosha kwamba sisi kila wakati tuwe twamshukuru anayestahiki kushukuriwa, ambaye ni muumba wetu na mola wetu Allahu jalla jalaluhu. Kadhalika ndugu zangu, tukithirisheni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hasa katika siku hii tukufu ya Ijumaa, ambapo mtume sallallahu alayhi wa sallam ametuamrisha hilo, ametuamrisha akthiru minas salati alayya fil laylatil gharra'i wal yawmil azhari, kithirisheni kuniswalia, yani siku nyingine niswalieni, lakini inapofika usiku wa kuamkia Ijumaa na mchana wenyewe wa Ijumaa kithirisheni, maana zidisheni zaidi ya vile mnavoniswalia kila siku, Ijumaa muwe mwaniswalia kwa wingi zaidi. Kwa tukithirisheni kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ndugu zangu, tuhusianeni takwa, tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu, kujikinga na yale aliyoyakataza na kuyatekeleza yote aliyotuamrisha, kwani wenye kufaulu hapa ulimwenguni na wakaendelea kufaulu mpaka kesho siku ya kiyama ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuhusianeni kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Qur'ani alituambia neno dogo, ambalo neno sisi tutalikata kwa sababu ya tunaokusudia kuyazungumza leo. Mwenyezi Mungu alituambia katika mahali, sehemu ya aya, alituambia watahsabuna huwa hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi mwadhania ni dogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kipande hichi cha watahsabuna huwa hayyina wa huwa inda Allahi adhimun ni kipande ambacho munasaba wake ni yale aliyojiri kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akazushiwa, aliyozushiwa Qur'ani ikashuka kumswafisha mama yetu, mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qur'ani ikashuka kwamba yale aliyosambazwa, yale aliyozungumzwa kwamba eti mke wa mtume aliyasongelea kuyafanya, Qur'ani ikatuthibitishia kwamba haiwezekani, ni uzushi na ni urongo. Sasa baada ya kulizungumzia tukio lile, Mwenyezi Mungu mbele akatuambia wale waliokuwa wakiyachukua chukua yale maneno, yani anayesikia amebeba, anayesikia likizungumzwa na yeye na kulizungumza, Mwenyezi Mungu akatuambia hichi kipande, watahsabunahu hayyinan idh talaqawnahu bi alsinatikum, nyuma yake maneno haya nyinyi mukidhania ni kitu kidogo,
mtu kutoka kwenda akaseme, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ilikuwa ni kitu kikubwa. Sisi tumekipenda kipande hichi si kwa sababu ya kulizungumzia tukio la Sayyidatina Aisha, hadithul ifki, la. Ni kwa sababu tutaka tukigeuze kipande hichi, tukipeleke katika amal al-yaumiyya, tuangalie ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotufundisha kwamba kuna matendo madogo madogo ambayo wewe ukiyasikia huwa wadhania ni madogo, watahsabuna huhaina, kumbe matendo yale ukiyapeleka kwenye upande wa thawabu, wa huwa inda Allahi azim. Kuna ibadat ambazo ukielezewa waona si ni hiyo tu, kumbe ibada ile watahsabunahu hayinan wa huwa inda Allahi azim, mbele ya Mwenyezi Mungu ina thawabu kubwa, mbele ya Mwenyezi Mungu ina malipo makubwa ibada kama ile. Ndiyo tukakipenda kipande hichi ili tuweze kuelezana ni yapi haya ambayo sisi twayadhania ni madogo, twayadhania si lolote, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni makubwa. Ndugu zangu, katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea katika hadithun qudsiyun jalil kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuwampenda mja mwenye kufanya faradhi. Yaani ukitaka ujikurubishe kwa Mungu, wewe fanya hizi amali za faradhi waje kurubisha kwa Mungu. Mwisho wa hadithi Mtume akatuambia maneno haya, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Mja wangu hujikurubisha kwangu na ibada za sunna mpaka mimi nikampenda. Kwa hiyo kuna kufanya ibada za faradhi ujikurubishe kwa Mungu, kisha kuna kufanya sunna ili Mungu akupende. Hapa naomba tuelewane uzuri falsafa ya hii hadithi. Ukifanya faradhi wewe wajikurubisha tu kwa Mungu, lakini hujajiweka katika position ya kupendwa. Ukitaka uifikie position ya kupendwa ni ukithirishe sunna, ndiyo Mwenyezi Mungu mwishowe atakupenda, si kwa sababu ya faradhi. Faradhi ni kujikurubisha tu, sunna ndiyo upendwe na Mwenyezi Mungu, kama inapotuambia hii hadithi kudsi, mja wangu hatoacha kujikurubisha kwangu kwa sunna mpaka nimpende. Bimaana kadri unavyokithirisha ibada za sunna ndio kadri ambavyo wajikurubisha Mungu akupende wewe. Hasa hizi sunna ambazo ukizikithirisha utapendwa na Mwenyezi Mungu, ndio hizi ambazo watahsabuna huwa hayinan wa huwa inda Allahi azim. Waweza ukadhania si lolote si chochote, kwani nikiingia msikitini nikiketi tu nisiposali rakaa mbili nini? Sintaswali wakati mwingine? Watahsabunahu hayina wa huwa inda Allahi azim, kwani nikipita pale nisipowasalimia si albadu bisalami sunna? Kusalimia kuanza ni sunna, kujibu ndo faradhi. Nisiposalimia kwani itakuwa nini? Tasalimia wakati mwingine. Watahsabunahu hayinan wa huwa inda Allahi azim, kwani huu jirani yangu nisipomtendea wema ndio nini? Na nyumba 40 kila upande kulia kushoto, huyu mmoja anaachana naye, kwani ni nini yeye? Wale wengine wanatosha, simfanyii wema. Watahsabunahu hayinan wa huwa inda Allahi azim. Kwa hiyo kuna ibadat ambazo sisi huziona ndogo, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada zile ni kubwa. Isikilize hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams. Kila kiungo cha mwanadamu kina sadaka, ama kila mwanadamu ana uwezo wa kupata thawabu za kutoa sadaka
katika kila siku ambayo jua limechomoza, kila siku mtu ana uwezo wa kupata thawabu za sadaka. Mtume akaanza kutuelezea, ta'dilu baina al-ithnain, pita mahali ukaona watu wawili hawaelewani ukawapatanisha, pita familia mbili hazipatani ukazileta pamoja, majirani hawazungumzi ukasababisha wazungumze. Mtume asema hilo linakuwa umepata sawa na thawabu za sadaka. Ta'dilu baina al-ithnain sadaqa, bimaana waweza ukaona watu wawili waloteta, kile kitendo cha kwenda mbio kuwapatanisha ni katika matendo ambayo baadhi ya watu wataona ni matendo madogo, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ni matendo makubwa kabisa, ambayo yanakufanya wewe ulipwe thawabu sawa sawa na mtu aliyetoa sadaka. Mtume akaendelea, watu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha au tahmilu lahu alaiha amti'atahu sadaqa. Umwone mtu yataka kupanda katika mnyama wake, na leo mnyama ni hivi vipando tulivyonavyo, magari manini, ukamsaidia mtu kupanda ama ukamsaidia mizigo yake kumpandishia, Mtume asema hilo linaandikiwa sadaqa. Mtume akaendelea kutuelezea, wal kalimatu tayyiba, mwishoe neno zuri pia lina thawabu za sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume aendelea, wa bi kulli khatwatin tamshiha ila almasjid sadaqa, kila hatua unayoitembea wakati wenda msikitini waandikiwa sawa na anayetoa sadaka. Mtume akamalizia hadithi, watumitul adha ani tariqi sadaqa, kuondosha uchafu ama jambo litakalowaudhi Waislamu kuliondosha barabarani sawa na kutoa sadaka. Zamani tulikuwa na wazee ambao wakiamka asubuhi hushika mafagio wakaanza kusafisha kwenye mtaa, wakaanza kusafisha nje ya majumba yao, akasafisha paka karibu na kwa jirani, akaenda akatafuta kabisa jembe, akatafuta slasha, akaanza kuja kusafisha manyasi yaliyomea katika nyumba ya jirani. Jirani amelala, akiamka usubuhi asikia jembe linagonga gonga, akichungulia aona nyumba yake yasafishiwa. Matendo ambayo yalifikia mahali yakaondoka, yamekuwa ni ya watu fulani. Mwingine kushika fagio aje akufanyie wewe kwake kwenyewe ni balaa, atafanya kwa mtu. Haya matendo wakati yakifanywa na wale wazee wetu wa zamani yalikuwa yakiwaongezea credit zao, yakiwaongezea katika mizani zao za mambo mema kwa namna wao wasiojua. Na ndio maana sisi tunaamini kwamba wazee wetu wengi waliopita nyuma wako janna, kwa sababu hii ardhi pamoja na watu waliokithiri wanaotembea wema wako chini wamefukiwa. Ukitaka kutafuta wanazuoni, wanazuoni wengi wako chini ya hii ardhi. Ukitaka kutafuta matajiri, matajiri wengi wako chini ya hii ardhi. Kila unayemwona hivi sasa ulimwenguni ni kichache katika kingi kilichotiwa chini ya ardhi. Ukiona saa hii bado wako wenye kusafisha na kufanya nini, ni chache katika wengi walioondoka tuliowatia chini ya ardhi. Matendo haya na mengineo ambayo watahsabuna huwa hayina, munaweza kuyadhania ni madogo, Mwenyezi Mungu ama Mtume sallallahu alayhi wasallama atufundisha kwamba matendo haya mtu anaweza kulipiwa thawabu, kwa sababu ni matendo ambayo ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, na wala si madogo kama tunavyodhania sisi. Na ndiyo katika aya tuliyotanguliza kuisoma Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya, aya katika suratul Hajj, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Hizi ni ibada zote, rukuuni, sujuduni, muabuduni mola wenu. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu akasema wafa'alul khaira, hapa
وَفَعَلُوا الْخَيْرَ فَنْيَنِ كِلَّ مُلِجُوَالُ الْخَيْرِ فَنْيَنِ. Na hii ndio aya ambayo baadhi ya wanazuoni wamethibitisha kwamba jambo zuri ukiliona si lazima ulipatie hadithi wala si lazima ulipatie aya. Kuna baadhi ya mambo ni mazuri yanaingia katika hichi kipande cha wafaalul khaira. Wanazuoni wenye naha wanatuambia hiyo alif na lamu hapo ni ya al-istigharaqiyya, istigharaqu jami'i khasa'is al-afrad. Hakuna jema lolote ambalo limeachwa nje katika neno hili la wafaalul khaira. Kila jema unalolijua laingia hapa, si lazima tena ulione aya yake nyingine. Kwa hiyo ikiwa maneno mazuri ni jambo jema, imeingia hapo. Kutoa sadaka ni jambo jema, imeingia hapo. Kusaidia watu ni jambo jema, imeingia hapo. Kila jambo jema laingia katika wafaalul khaira, hata kama hukulionea dalili nyingine, hapa tayari limeshaingia. Kwa hiyo zuri lolote ambalo twaliona ni dogo, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yatuambia wafaalul khaira, fanyeni yote mazuri, wala msione dogo, kwa sababu watahsabuna huwa hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Angalia katika ile hadithi ya al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha, nimeoneshwa leo matendo ya umma wangu yote yameletwa mbele ya Mtume, mazuri na mabaya. Mtume asema fawajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu ani tariqi, nikaona katika matendo mazuri ambayo mtu katika umma wangu anaweza kufanya akalipwa. Mtume ameoneshwa tendo hilo zuri kabisa, asema nimeoneshwa mfano wa mtu ameona uchafu, kijai, mwiba, kijembe, kinini barabarani, msumari, akauchukua akauondosha, jiwe akaleka kando. Tunasema hiyo nilioneshwa katika jumla ya mambo mema, nilioneshwa kwamba miongoni mwa mambo mema ni kuondosha udhia njiani. Kisha Mtume akasema wawajadtu fi masawi a'maliha, na katika matendo mabaya nilioneshwa nini? Asema nilioneshwa an-nukhamatu takunu fil masjidi la tuzalu, nilioneshwa mfano wa kohozi liko msikitini haliondoshwi. Yaani msikitini kuna uchafu na kila anayekuja yuajiambia si kazi yangu, msafishaji yuko. Kwa hiyo ule uchafu msikitini haugusi, hawezi kuinua mkono wake kwa sababu yuko msafishaji hapa. Mtume asema hilo nilionyeshwa katika matendo mabaya. Kitu gani tusoma katika hizi hadithi? Tusoma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuonyeshwa kwamba matendo mema ni mpaka pale unapotoka ukienda katika sehemu madrasa, watoto wana shida, ukawanulia kanzu wote, ndio ukatoka ukasema leo nimetenda jambo jema. Mtume alionyeshwa lile dogo zaidi ambalo wengi wanaweza kulisahau, alionyeshwa lile dogo zaidi ambalo wengi tunaweza kuwa tunapishana nalo na hatushughuliki. Lipi? Alionyeshwa njiani, mtu ameona udhia akauweka kando. Sasa ikiwa mema, mimi na wewe huwa tufikiria paka yale ya juu, mimi mpate pesa ninunue nijenge ndio niambiwe nimefanya mema. Mtume ameonyesha lidogo ambalo wapishana nalo kila siku na hulishughuliki. Katika maovu, labda tufikiria yale maovu makubwa makubwa mpaka mtu akafanye hivi nikapore mali ndio nitambua nimefanya maovu. Mtume ameonyesha lidogo ambalo waliona kila siku la kutokea ulishughuliki. Ameonyesha uchafu wa msikitini, kila mtu yaupita, hakuna mwenye kuugusa kuondosha. Mtu atafikiria mpaka nikafanya ovu fulani, kumbe hilo la msikitini limeandikwa katika maovu, limehesabiwa hili ni katika ovu, ameona uchafu msikitini hakuondosha. Ndiyo tukatanguliza tukasema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Jambo lolote zuri usilione dogo, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna zuri dogo. Mazuri yote mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazuri makubwa makubwa. Soma katika hadithi za Mtume utaipata hadithi ya ule mwanamke
aliyekuwa akiufagia msikiti wa mtume na kusafisha. Msikiti wa mtume ulikuwa ukifagiliwa na mwanamke mtu mzima. Watu wote wanajua huyu ndio mwenye kusafisha msikiti. Na mahala panaposafishwa hujulikana, hapa pasafishwa, hapa pasafishwi. Mwanamke huja msikitini akausafisha msikiti. Huja msikitini akausafisha msikiti wa mtume. Ghafla msikiti ukaanza kuonesha kwamba sasa hausafishwi. Ishara ya kuwa yule mwanamke hajakuja kusafisha. Mtume akaulizia, yuko wapi yule mwanamke anayekuja kusafisha msikiti? Masahaba akamwambia mtume, alikufa, tukamzika. Mtume akawauliza, mbona hamkuniambia kama amekufa? Hadithi ukiisoma ina kipande cha neno hukwambia, faka annama saggharu sha'naha, ni kana kwamba yule mwanamke alipokufa waliona, ni mtu tu huyu, msafishaji tu wa msikiti. Hili neno liko katika hadithi, yani kama kwamba waliona huyu mtu si, kwa lugha leo, si mtu muhimu kwenda kumwambia mtume, ya Rasulullah, ule mwanamke amkufa, tumtoe tumsumbue ende akamzike. Mwanamke gani basi, msafishaji msikiti tu. Wakaona, wacha tukamzike sisi, haina haja tumsumbue mtume. Mtume akaulizia, yuko wapi yule mwenye kusafisha msikiti? Akaambiwa, Rasulullah alikufa, tukamzika. Mtume akaambia, dulluni ala qabriha, nipelekeni katika kaburi lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonesha masahaba kwamba huyu alokufa alikuwa miongoni mwa wenye kufanya matendo makubwa ambayo nyinyi labda mwayadhania ni matendo madogo. Tendo la kusafisha msikiti si tendo dogo, ni tendo kubwa. Ule uchafu mdogo tu huwa sisi tukiambiana, sio? Ukichukua uchafu mdogo msikitini uko utota kwa mahuru na aina ngapi? 70. Wote tukiambiana namna hiyo, manake tutiane hamu za kusafisha ule msikiti. Kusafisha msikiti si jambo dogo. Mtume akamwambia, nipelekeni katika kaburi yake. Bali hadithi za mtume zatufundisha hivyo kwamba mtu yoyote anayelifanya lile jambo linalodharauliwa na wengine atapata malipo makubwa. Nenda katika hadithi ambayo yathibitisha katika baadhi ya riwayat kwamba ilimhusu mwanamke aliyekuwa akijiuza bani zama za bani Israeli. Wale mwanamke aliyokuwa akijiuza barabarani, katika riwaya nyingine si mwanamke, ni mtu tu, akijiuza siku katika masiku, akitembea barabarani akawa kiu kimembana. Hadithi ya Sayyidu na Abu Huraira ndivyo inavyosema, baina ma rajulun yamshi, kati ya kuwa mtu yuatembea kiu kimembana, akafika mahali akaona kisima, akaona ngoja nichote maji kwenye kisima ninwe. Akachota akanwa, akimaliza akamuona mbwa, fa idha kalbun yalhathu yaakulu thara, yuwala mchanga kwa njaa na kiu kilichomshika. Akajiambia, laqad balagha hadha alkalbu min alatashi mithla ma balaghani, huyu mbwa amepatwa na kiu kama kile kilichokuwa kimenipata mimi. Kwa huruma yake, fanaza khuffahu, akavua kiatu, akashuka katika kisima, akachota maji katika kiatu akayazuia kwa mdomo wake, akapanda mpaka juu ya kisima, akamnisha yule mbwa. Hadithi yasema, fasaka alkalba fashakara Allahu lahu, yule mbwa akamshukuru Mungu, kwa maana kushukuru umemtolea mtu mwenye kuweza kununisha mimi maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada kuelezea hadithi asema, huyu bwana akaingizwa peponi. Sasa maswahaba kusikia hili la peponi wakashtuka, kumnesha mbwa maji pepo. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna lana fil baha'im la ajrun, hawa wanyama pia tukiwafanyia wema twalipwa. Wanyama, paka, mbwa, pia ukimfanyia wema utalipwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akawaambia, baada ya kumuuliza, inna lana fil baha'im ajran, mtume akawaambia, fi kulli kabidin ratbatin ajrun, katika kila ini ambalo bado liko maji maji, yani katika kila mwanadamu ama chochote kinachopumua
ukikifanyia wema utalipwa tu chochote. Maadam bado ni kiumbe cha Mungu kiko hai, wewe ukakifanyia wema, kwa nini usilipwe na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Utakwenda kulipwa kwa sababu umefanya jambo ambalo mwingine angeliona hichi kitu kidogo, wewe umekiona kitu kile ni kitu kikubwa. Ndugu zangu Waislamu, katika kitabu cha La Tahzan cha Dr. Aidul Qarani ametaja katika baadhi ya milango pale kisa cha yule mzee ambacho huwa tukikitaja mara kwa mara kwa sababu kina mazingatio makubwa. Asema siku moja niko zangu Makka, najua ni kali la choma, ukiketi pale lazima utakuwa wewe wasikia lile jua linavyokugusa. Asema ghafla nikashtushwa na kitendo cha mzee mtu mzima ambaye amebeba buli lake, le buli ndani ametia maji ya Zamzam, kisha ana glasi yake moja. Yule mzee, nyinyi mmeketi mwasoma Qur'ani, huyu ameketi, huyu alitauradi gani, huyu yosoma nini? Yule mzee yotembea na lile buli mpaka yaja mbele yako, yokuwekea glasi, yokutilia maji ya Zamzam, wanwa mpaka ukimaliza kuuliza mpongeze. Ah, mimi tosha, yuachukua glasi yuenda kwa mtu mwingine. Mtile buli likiisha, yuaondoka yuenda kutia maji, yuarudi. Hiyo ndio kazi yake. Asema kitendo hichi kilinistaajabisha sana. Baada ya kuketi nikakita amali, nikagundua kwamba huyu mzee yuwapata thawabu ambazo watu wengi thawabu hizi wamekosa kuzipata. Sisi tunaambiana lazima uwe creative, si ndio? Uwe mbunifu, uwe waweza ukaketi ukaja na kitu ambacho umekibuni wewe mwenyewe. Asema nikagundua kuwa huyu mzee ameangalia akaona ashirikiane na wenye kufanya hizi ibada wote. Anayesoma Qur'an akenda akimnosha maji ya kunywa, akamtuliza roho yake, akazidi kumpa nguvu ya kusoma Qur'ani, ataandikiwa thawabu za yule anayesoma Qur'an. Aliyeketi na tasbihi yake yoleta istighfar, akenda akampa maji ya kunywa, akamtuliza moyo. Yule bwana angeondoka ende kutafuta maji, ende mpaka huko ano yarudi, kule kumnisha amemtuliza, apata thawabu za yule bwana kuleta istighfar. Asema haya yote baada ya kuyataamali, nikajua yule mzee yupata thawabu nyingi katika lile tendo ambalo watu wengi wanaliona ni tendo dogo. Yaani wewe ukipita pale utaona kunisha watu maji, atanifikia mimi niloketi nishamaliza msafu mara mbili sasa. Mimi kwanza sasa hizo mko hapa nasoma Qur'an, yeye na glasi yake anifike. Kumbe na yeye ana ajr, ana thawabu kubwa ambazo wewe utaona ni kitu kidogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amepata thawabu kubwa na thawabu nyingi. Ndugu zangu Waislamu, yatulazimu tufahamu ya kwamba katika dini yetu ya Uislamu hakuna ibada ndogo. Hakuna. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufundisha kwamba kabla ya kula kuna dua ya kula na baada ya kula kuna dua yake. Ukiingia msikitini fanya hivi, na baada ya swala fanya hivi. Wewe ukashikilia ukawa wafanya hivyo walivyofundishwa na Mtume, acha mwingine aone ni kitu kidogo, lakini na kuhakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakuna ibada ndogo. Hiyo ambayo wengine wanaipuuza huenda ndio ikawa sababu ya kuwea kuingia peponi baada ya wewe kustiriwa katika yale mengine, ikaonekana hii imezidi, ukaambiwa haya elekea katika janna kwa sababu ya zile ibada ndogo ndogo. Ndugu zangu Waislamu, tukifirisheni katika ibada za sunna, tukifirisheni katika ibada za kujipendekezesha kwa Mwenyezi Mungu, tukifirisheni katika ibada mbali na faradhi zote, ibada ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Lolote ambalo walifanya leo, hata kama waliona dogo,
lakini utakuwa na kufurahi ukilipata siku ya kiyama, hata kama ulipo vile vile kidogo. Na je, ukiwa utakwenda upate ni kubwa, basi atakanua ulifanye zaidi. Ndugu zangu, kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'in billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.